Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika huu mkate wa Kizanzibari wa kiasili unaojulikana kwa jina la mkate wa sembe. Na mimi nimetumia hapo unga wa sembe. Kwa wale wanaoishi Marekani, tumetumia unga wa Kimexican unaoitwa masa harina, ambao nimetumia vikombe viwili na kikombe kimoja cha sukari, na pilipili manga ambayo haikusagwa vizuri, na kiasi kijiko kimoja cha kulia na nusu, na hiliki kijiko kimoja cha chai, na mdalasini kijiko kimoja cha chai. Unaweza kupunguza au kuzidisha, lakini pilipili manga inapendeza iwe inawasha kwenye mkate huu. Na kama utapenda kutumia uzile, unaweza kutumia kama utatumia mzima au wakusaga. Mimi na sipendi kutumia mizari ya uzile kwenye mkate huu. Metia na chumvi kidogo na pia kungumanga kidogo sana. Kwa wale ambao hamtopenda, sio lazima kutumia kungumanga, mimi napenda harufu. Na kwenye huaunga nimeweka maji vikombe vinne. Tachanganya vizuri mpaka utoke madonge yote. Na formula ninotumia mimi kwa mkate huu, na ita ratio 1:2:1. Yani kwa kila kikombe kimoja cha unga natumia vikombe viwili vya maji na kikombe kimoja cha tui la nazi. Kwa hivyo kipimo chochote mwenye utakachopenda kufanya, ukumbuke formula hiyo. Okay? Basi hapo unga wetu mnauona ushakuwa mzuri. Sasa hivi niko kwenye nazi. Mimi hii nazi nilokuwa nayo ni cream. Unaona ilivyokuwa nzito, kwa hivyo nitaongeza maji kidogo ili nipate vikombe viwili. Una. Kwa hivyo unaweza kutumia tui zito kiasi chako mwenyewe utakachopenda. Sasa hivi tutaenda kuunguza sukari, yani kufanya caramel. Kama hutopenda kufanya sukari, sio lazima, mimi napenda kwa sababu kupata ile rangi nzuri. Okay? Na nimetumia nusu kikombe. Baada hapo nimezima jiko, alafu nimeka mchanganyiko wangu. Kwa vile sukari ilikuwa imoto na mchanganyiko ubaridi, hii sukari itafanya madonge chini, yani kama itakuwa ngumu. Lakini usishtuke, wewe endelea kukoroga kama kawaida, itakuwa imeganda ganda chini, bandua hivi. Na kila mchanganyiko wako ukipata moto ita yayuka, mwisho utaona kama yote imeyayuka na utapata mkate wako rangi nzuri. Kama unapenda rangi, kama upendi rangi sio lazima. Kwa hivyo hapo takoroga kwa moto mdogo mdogo. Mechukua kiasi dakika 15 hivi mchanganyiko wangu kuwa mzito kama hivi, na tazidi kuendelea kwa sababu nataka unga uive vizuri, utaki kula unga mbichi. Taendelea kukoroga. Kisha kufika uzito kiasi kama hivi, taanza kuweka tui. Taweka tui lote, na unapoweka tui utaona kama imeanza kufanya madonge tena. Hapo mimi nimechukua mchapo kwa kulainisha ile madonge ili yapotee. Okay? Sasa kama hivyo. Kisha kutoka madonge, tutaendelea na spatula. Unaweza kutumia mwiko pia unasaidia. Ya, kimaliza hapo, mimi hakikisha pia kama moto wako wa oven uko tayari. Mimi nimeweka kiasi 350, yani 176 mpaka 80 Celsius. Na pia ukimaliza hapa, unaweza kuweka kwenye chombo chako cha kuoka, au unaweza kuokea sufuria hilo hilo kama mimi. Ndio maana nimeweka foil huku pembeni ili mikono ya sufuria yangu isiungue. Kwangu mimi hapa nilikuwa kiasi tayari, lakini kama unaweza kuendeleza kupika, endelea, sio vibaya. Lakini mimi kwangu nilikuwa tayari. Kwa hivyo nimeoka mkate wangu kiasi saa moja, alafu nimeweka moto wa juu pekee kiasi dakika saba ili kupata ile rangi ya kuungua juu. Kwa hivyo hapo mkate wetu tayari, na nimeweka mpaka umepoa kabisa, alafu ndo nimeukata. Na unaweza kulia mkate huu, kula kwa breakfast au kwa chai au chakula cha pembeni ukishakumaliza kula dinner.
na unaweza kunywa chai yoyote utakayopenda. Mimi na sana napendea kunywa chai ya tangawizi. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na watakia kila la kheri kwenye Ramadhani, na nawashukuru sana kwenye support yenu mnayonipa. Na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.